Muungano wa Jamii ya Misitu ya Nyandarua Magharibi umezindua kampeni ya kusaidia kurejesha hali ya misitu wa Olbolosat ambao umeharibiwa na wakazi kwa kukata miti kiholela. Kampeni hii pia inalenga kurejesha ziwa la msitu huo ambalo limekauka kutokana na athari mbaya za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa sababu tunataka sisi wote tukumbuke ya kwamba tunahitajika katika hali ya kuhifadhi mazingira ili sisi wote tuwe na nafasi na maisha mzuri tukiwa hapa duniani. Kwa hii siku sisi wenyewe tumeitenga ili tuje hapa tuanze mpango tukishirikiana na serikali na washikadau wengine wote. Tuanze mpango wa kupanda miche. Sisi tumeamua ya kwamba kama shirika la Copycat tumeamua jambo la kwanza, ekari 100 as forest, tunataka ekari 100. Tumeamua ekari 100 tutaanza kupanda miche 70,000 pieces. Naona kuna miti imepandwa, nimeona mumefanya staking out, nimeona hata mashimo mumeweka vizuri sana. Yangu ni kuambia vile tunaenda kulaunch upanzi wa miti siku ya leo, tupande kwa moyo mzuri. Na tukipanda miti yetu isikuwe ni kupanda tu, ila ni tukuze. Siku hizi tunaiita growing of trees ama tree growing. Sisi kama serikali we shall give you full support kwa sababu Gathaji sub county, this is our sub county, na lazima tuhakikishe ya kwamba hii forest yetu ya Olbolosat imekuwa conserved. Tume protect the forest vile inatakana. Nataka kushukuru sana our forest station manager Bwana Mureithi kwa kazi mzuri unafanya. Na vile tumeongezewa forest officers, tuko na forest rangers wale wamekuja juzi, najua watafanya kazi mzuri ya kuangalia area vile iko.